kuzuka kwa mchamko wa virusi vya corona na kuathiri sekta ya biashara na uchumi wa taifa kufifia, sekta ya kilimo imeathirika pakubwa na kuwa tishio kwa usalama wa chakula wa taifa hili. Na sasa wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wamepigwa jeki. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu. Hali hiyo imelazimu mashirika mbalimbali yanayojihusisha na kilimo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kuanzisha mpango wa ugavi wa mbegu ya mimea inayochukua muda mfupi kunawiri ili kuwapiga jeki wakulima kipindi hiki cha janga la corona. Daktari Stanley Tarus, naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia: So this is a COVID intervention measure ambayo tunaenda kusaidia watu wajimudu kwa upande ya chakula. Tumepeana chakula mara kadha, lakini tumeona hii ya kupeana chakula hatutaenda mbali. Heri tu wape wakulima hiyo uwezo ya kukuza chakula wenyewe. We know that during the lockdown, especially now here in Kenya, farmers were affected. They could not access inputs, you know, seeds, fertilizers and even chemicals. So they were late in planting and some of them were actually even affected to produce food. So food security impact. So we're doing it to actually preserve our food security in this country. Hatua hiyo imetajwa kama itakayowezesha wakulima kuzalisha chakula kitakachokidhi hitaji la taifa msimu huu wa janga la corona. Msaada huu ni kwamba badala ya kupeana chakula ambacho sio sustainable, tuliona ni vizuri wakulima wao wenyewe wapande mimea na waweze kujilisha wao wenyewe kuliko kule kupeana pesa ama kupeana chakula. Kaunti ya Trans Nzoia inafahamika kwa uzalishaji wa zao la mahindi. Hivyo wakulima wanapokumbatia msimu wa mavuno wa zao hilo, wametakiwa kutoyaacha mashamba yao vivyo na badala yake kufanikisha upanzi wa mimea inayochukua muda mfupi kunawiri, ikiwamo viazi vitamu, ili kuafiki nguzo kuu ya serikali ya usalama wa chakula. Mary Nzomo ni waziri wa kilimo kaunti ya Trans Nzoia. So tulikuwa tunataka wakulima appreciate short term crops, a variety of them. Umetembea hapa showground umeona, na pia kuna hiyo tunasema drought resistant crops. Umeona pale mtama, umeona pale pia ninio muhogo, vitu kama finger millet, hiyo yote. Kuna mabuoni, sweet potatoes. Kwa hivyo tunasema wakati wa COVID, lakini chakula lazima to feed not just Trans Nzoia, lakini to feed the nation. Magonjwa inazidi, magonjwa ya saratani, magonjwa ya diabetes, mapressure, kwa maana watu wetu wamesahau hii chakula ya kienyeji. Mtama, kuna muogo, kuna hizi mboga za sucha, kunde, hizo ndio lazima watu wetu hasa wairudie. Zaidi ya wakulima 8,000 wamepokezwa mbegu ya mimea inayochukua muda mfupi kunawiri kutoka shirika la Seminis. Ni hatua inayolenga kuwakwamua wakulima waliolemazwa na makali ya janga la corona, ili angalau kuhakiki na kuafiki usalama wa chakula kwa taifa hili. Bonfas Barasa, TV47, maonyesho ya kilimo mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia.